أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجينا على من يزي مونغو مين جوا رحمة من يكرهمو ألف لام ميم تلك آيات كتاب، <applause> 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 والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون <applause> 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 ألف لام ميم را إذن إشارة كتابه

وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء رب Kinu... mwenyezi mungu aliyeziinua mbingu bila ya nguzo mnazoziona ametawala kwenye ufalme wake na amefanya jua na mwezi ya mtii kila kimoja kinakwenda kwa kiwango maalum anayapanga mambo na anazipambanua ishara ili mpate kuwa na yakini <applause> وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين ygsilnaha inn fi alik layatin la liqaumin ytfakarun na ndiye aliyeitandaza ardhi na akaweka humwa milima na mito na katika kila matunda akafanya dume na jike huufunika usiku juu ya mchana وفي الارض قطع متجاورات وجنات من اعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض Fi na katika ardhi vimo vipande vilivyokaribiana na zipo bustani za mizabibu na mimea mingine na mitende yenye kuchipua kwenye shii na moja na isiyochipua kwenye shiina moja nayo inatiliwa maji yale yale na tunaifanya baadhi yao bora kulikwa mingine katika kula hakika katika hayo zime ishara kwa watu wanaotia mambo akilini akiliniwintajab fjbu kunna ai a inna la fi khalqin jadid أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. نعم. <applause> basi cha ajabu zaidi ni huo usemi wao ati tukisha kuwa mchanga kweli tutakuwa katika umbo jipya hau ndio waliomkufuru mola wao mlezi na hao ndio wataokuwa na makongwa shingoni mwao وموتوني هو ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم inrbk lshdidu liab la na wanakuhimiza ulete maovu kabla ya mema ali yakuwa zimekwisha pita kabla yao adhabu za kupigiwa mfano na hakika mula wako mlezi mwenye msamaha kwa watu juu ya udhalimu wao na hakika mula wako mlezi نمكالي وكواذيبو ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم wale waliokufuru husema mbona hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa mola wake mlezi hakika wewe ni mwonyaji na kila kaumu inawakuwaongoa Allahu Akbar, Allahu Akbar imeteremka madina ar rad ni sura ya madina na imeitwa rad kwa kusimuliwa kwamba radi inamsabihi yani inamtakasa mwenyezi mungu mtukufu na hisabu za aya zake ni 43 imeanza sura hii kwa kubainisha cheo cha kurani tukufu na kwamba imeteremshwa kwa wahi kutoka kwa mwenyezi mungu kisha ikabainisha uwezo wa mwenyezi mungu mtukufu katika ulimwengu wote na ikazindua kueleza mambo yaliyoumbwa na yenye manufaa kisha ikatoka kubainisha uwezo wake mwenyezi mungu wa kuumba ikaingia kubainishia uwezo wake kurejesha tena na kufufua na ujuzi wa mwenyezi mungu mtukufu wa kila kitu na kubainisha kudhara yake ya kuadhibu duniani na kwa hivyo yaweza kukisiwa adhabu ya akhera kisha sura hii ikaelekeza nadhari zizingatie maajabu ya ulimwengu yaliyozagaa baada ya hayo mungu mtukufu amezieleza hali za watu katika kupokea kwao uongofu wa quran kisha akataja sifa za waumini katika mahusiano yao ya kibinadamu na tabia za makafiri na karaha yao kushikilia kutaka miujiza isiyokuwa hii quran juu ya ubora wake wa cheo na ikataja kejeli zao kwa mtume wao na ikamweleza mtume kuwa mitume wa kabla yake pia walifanyiwa kejeli na kwamba mwenyezi mungu mtukufu ni mwenye kusimamia vitu vyote na nafsi zote na kwamba yeye ni mwenye kumlipa kila mtu kwa anavyostahiki na kwamba quran ndiyo muujiza mkubwa kabisa utakaobaki mpaka siku ya kiyama na kwamba mwenyezi mungu mtukufu ndiye anayewapa nguvu mitume wake kwa miujiza itakayo na ikiwa hao washirikina wanakanya utume wa nabii huyu basi mwenyezi mungu mwenyewe anashuhudia ukweli wake na yeye ni mwenye kutosheleza kwa hayo Alifla mimra hizi ni harufi za kutamkwa zimeanzia baadhi ya sura za quran nazo zinaashiria kuwa huu ni muujiza juu ya kuwa ni harufi wanazozitumia waarabu katika maneno yao ya kawaida na harufi hizi zilikuwa zikitamkwa kuwavutia waarabu wasikilize quran kwani wale mapagani yaani washirikina waliambizana wasisikilize hii kurani ikawa waumini wakianzia harufi hizi huvutia masikio ya washirikina wakawa wanasikiliza hakika hizo aya au ishara tukufu ndiyo hii qurani kitabu chenye shaani kubwa ulioteremshiwa wewe nabii kwa haki na ukweli kutokana na mwenyezi mungu aliyekuumba na akakuteua lakini wengi wa washirikina walioyakanya aliyokuja ya haki si watu kuikubali haki bali wao wanaipinga kwa inda hakika alikiteremsha hichi kitabu na mungu ambaye ndiye alizinyanyua hizi mbingu mnazoziona zenye nyota zipitazo bila ya nguzo mnazoziona wala hazijui mtu ila mwenyezi mungu ijapokuwa amezifunganisha hizo na ardhi kwa funganisho zisiyo katika ila akipenda mungu na amedhalilisha jua na mwezi chini ya ufalme wake na kwa ajili ya manufaa yenu na jua na mwezi yanazunguka kwa mpango maalum kwa muda uliokadiria mungu subhanahu wa taala na yeye subhanahu anapanga kila kitu katika mbingu na ardhi na anakubainishieni ishara zake za kuumba kwa kutaraji mpate kuamini kuwa yeye ni mmoja wa pekee na subhanahu mwenyezi mungu alitakasika ndiye ni ardhi akaidhalilisha ili muweze kutembea juu yake mashariki na magharibi na yeye akajalia katika hii ardhi milima iliyosimama imara na mito ya maji matamu inayomiminika na akajalia kwa hayo maji matunda ya kabila mbalimbali yanayozaliana na kati ya kabila hizo namna mbalimbali mengine matamu na mengine makali mengine meupe na mengine meusi na yeye subhanahu hufunika mchana kwa usiku na hakika katika huuulimwengu na ajabu zake wazi za kuthibitisha uwezo wa mwenyezi mungu na umoja wake kwa anayefikiri akazingatia mungu mtukufu amejalia katika kila mimea dume na jike ili pate kupandishika sehemu ya uke kwa chembe ya uzazi zilizoko katika sehemu za ume na kwa hivyo ndivyo huzalikana namna kwa namna na kwa wingi na hakika hiyo ardhi nafsi yake na maajabu ndani yake vipo vipande vilivyokaribiana navyo juu ya hivyo vina udongo mbalimbali vingine ardhi ya bisi na vingine vya rutuba ijapokuwa ni udongo uleule ule ndani yake yapomabustani yaliyojaa ya miti ya mizabibu na ndani yake mazao mengine yanavunwa na mitende yenye kuzaa nayo ama iliyokusanyika mbali mbalimbali na yote hayo ijapokuwa inanyweshwa ya maji yaleyale kwa ya utamu wao na hakika katika ajabu hizo zipo zipodalili wazi za kuonyesha uwezo mwenyezi mwenyezimungu kwa mwenye akili ya kufikiria aya hii tukufu inaonyesha elimu ya ardhi yani jioloji na elimu ya mazingira yani ekoloji na athari yao juu ya sifa za mimea Inajulikana katika ilmu kwa rutuba ya ardhi inategemea juu ya chembechembe za maadeni zinazohitarifiana kwa namna na ukubwa na maji yanayotoka kwenye mvua na hewa na vitu vyenye asli ya uhai kama mimea na vinginevyo ambavyo hupatikana juu ya udongo au ndani yake uwapo hivyo kwa mamilioni vidogo vidogo hata havionekani kwa jicho tu kwa jumla ukizingatia haya utaona yanaonyesha uwezo wa mumba na busara ya uumbaji kwani ardhi kama wasemehava wakulima inafatarifiana kila shubiri na inajulikana kwa wanazuoni wa sayansi kuwa ukipatikana upungufu katika hivyo vitu vya msingi katika udongo basi hudhihirishe upungufu wake katika mimea na kwa hivyo wakulima hujalizia upungufu huo kwa kutia mbolea mbalimbali na hutengeneza hali ya mazingira na haya yana athari zake juu ya zaki, mazao ikiwa kwa mmea wa namna moja au namna mbali ametakasika mungu ambaye katika mikono yake upo ufalme wa kila kitu naye ni mweza wa kila kitu na hakika mambo ya washirikina juu ya dalili hizi ni ya ajabu ikiwa wewe muhammadi utasitaajebiya jambo basi la ajabu ni hiyo kauli yawo wanaposema ati baada ya kufa na baada ya kuisha kuwa mchanga tutakuwa tena upya huu ndiyo mtindo wa wanaokufuru mumba wawo akili zawo zimefungwa na upotofu na marejeo yao ni motoni watakapodumu humo kwani hawo ni wenye kukanya juu ya kuwa mwenye kuweza kuanzisha anaweza kurejesha na huko kupita mpaka upotovu kunawopelekea kutaka wateremshiwe adhabu haraka haraka badala ya kuomba hidaya itawaokoa na wanadhani kwamba mwenyezi mungu hawateremshiye adhabu duniani akitaka na zimekwisha wapitia adhabu watu mfano wao kwa hayo katika mwenyezi mungu kabla yao lakini nishani ya mwenyezi mungu kusamehe dhuluma ya mwinye y karejea kwenye haki na kumteremshia adhabu kali yanayendelea na upotovu na usema aa wa makafiri wasiyoamini muujiza mkubwa yani kurani hebu naamteremshie mola wake mlezi alama ya unabii wake wa kuonekana kama kuiendesha milima akawa mwenyezi mungu anaonyesha wazi uhakika wa uanabii wake katika jambo hili na yeye subhanahu anamwambia hakika wewe ni nabii wa kuwaonya kwamba kuna adhabu mbaya wakiendelea na wa upotovu wao na kila kaumu wanaye mtume wa kuongoza kwenye haki na muujiza wa kubainisha ujumbe wake si wao wa kuchagua lau ni kujibu pinzani na kuleta mfano wake